Na tunajua the cost of living is also very high. The cost of living, for the first time, saa hindi wananchi wanaumia sana sana. Na nimeomba serikali ambayo iko saa hii. Hii Transoya tunaiita is a bread basket of the Republic of Kenya. Hii mambo tunasema ati hakuna chakula Kenya, if they could invest in Transoya with our farmers, hatutakosa chakula hii Kenya. So ule President Ruto ambaye yako, nimekuwa na kipekee hapa kwa sababu najua anaongeanga na yeye kwa simu, umwambie watu wa Transoya aanzie hapa mambo ya fertilizer. Tukikuza hii mimea yetu hapa Transoya, and we have arable land, very fertile. Sisi ndio tunaenda kupeleka chakula Kenya mzima. Si ndio hiyo? Na hii mambo ya njaa haitakuwa. We don't need to import food from abroad because it will be very, very expensive. Hata tax. Tuliona mheshimiwa Ruto akisema tax. Hata ukiwa na boda boda, anaongeza tax. Boda tu uko na ID, lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Mtu ambaye anakuza mimea ndogo ndogo, anauza kwa barabara njugu, anauza omena pale na mboga, asipewe ushuru ya kutozwa kwa sababu yeye tayari ako na shida mingi. Usimuongezee tena shida ya kulipa ushuru. Wacha mabwenyenye watusaidie kuendesha inchi, lakini sile maskini. Si ndio hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mabwenyenye watoe ushuru? Hata kuna mtu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alisema, if you try to tax your nation to prosperity, it is like a man standing in a bucket and trying to lift himself. Yani umekaa ndani ya bucket na unajaribu kujibeba juu. Utajibeba kweli? You can never tax.